Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nataka niwaelekeze namna gani utapata gesi ya bure. Najua gharama maisha gesi, ukiambiwa gesi imekwisha unaanza kuwa mkali. Jana mimi juzi naleta gesi, ishakwisha. Sasa leo nataka kukuonesha njia utasahau mambo ya gesi. Kitu unachohitaji ni ng'ombe. Ati? Nini? Ng'ombe. Kitu unahitaji ni ng'ombe. Itakufanya wewe huyu mnyama aliyobarikiwa ng'ombe akufanya wewe usinunue tena gesi. Utakujua zaidi, twende kakuoneshe. Mwenyewe utafurahi. Najua utanishukuru maisha yako na utanikumbuka. Gesi ya bure, hakuna tena kununua gesi. Twende kaone. Sasa kama tunavyoona hapo, hiyo ni gesi na gharama yake imepanda juu sana. 3,000 mtungi sahii, mtungi moja wa gesi. Mimi nitakufanya wewe upate moto wako mwenyewe gesi. Na inatokana na ng'ombe. Yale mavi ya ng'ombe itakupunguzia gharama za maisha na itakufanya wewe usinunue tena gesi na usevu pesa. Utaweka pesa kwa kutumia hii njia. Unataka clip, hose clip, hose pipe clip. Unataka pipe valve za shaba na tube. Unahitaji tube. Unahitaji hose pipe. Unahitaji mtungi wa maji wa 50 liters yenye kifuniko ya juu. Utasahau tena kununua gesi. Hii mabakio ya ng'ombe au ile mavi ya ng'ombe unachukua badali ya gesi, itakupatia gesi ya bure na hutanunua tena gesi. Utasahau mambo ya kununua gesi. Mtungi huo wa 50 liters au unaweza tumia mtungi kama huo mkubwa, lakini it's a big project. Let us start with a small project. Hii mtungi usitumie hi-fi kwa sababu ufuniko wake hawezi kuzuia pressure ya gesi. Unatokata mpira size ya kifuniko unaweka ndani isipate kuwa na leakage ya gesi isitoke. Unachukua hiyo 50 liters unatoboa kwa nyuma hapo. Kisha toboa unaweka valve ya gesi, unafunga vizuri hiyo valve, kisha unaunganisha pipe hapo. Unahakikisha hakuna leakage yote. Kama uko na ile glue ya mshumaa, unaweka glue ya mshumaa kwenye hiyo. Sasa hii ndo project yenyewe. Unaweka maji 75%. Unachanganya pamoja na mavi ya ng'ombe na maji, kisha unaweka ndani ya hiyo mtungi. Mavi ya ng'ombe unachanganya pamoja na maji, unaweka ndani kwa mtungi, unafinika mtungi. Kisha unapata pipe ndefu. Hiyo pipe inatoka moja kwa moja inaingia kwa tube. Hiyo pipe unaweka kwa tube. Na hii mgeleni yako unafinika na mfuko wa nylon nyeusi isipate jua, ipate kuwa na vuke, bacteria wapate kureflect, kuwa active bacteria, kwa sababu gesi inatokana na bacteria. Hii hose pipe unareta unaunganisha na tube. Section mbili, moja inaenda kwa tube, inajaza tube. Kisha inatoka kwa tube, inakuja tena kwa moto huko. Kwa hiyo inatoka kwa galoni ya 20 liters, unakuja hapa unaweka extension. Moja inaingia kwa tube, kisha inatoka kwa tube, inaenda kwa moto. Tumeelewana vizuri? Gesi inatoka kwa mtungi, iende moja kwa moja iingie kwa tube. Alafu inatoka kwa tube, inaingia kwa moto, inakuletea moto wewe. Ile gesi inatoka kwa tube. Huo moto unaona tushaunganisha, unapata moto, unasevu gesi, unapata gesi ya bure kwa hiyo njia. Kwa hiyo asante sana, na hope mulike video yangu na mushare na uweke comment. Asante sana, kwaherini. Wait for me for the next video. Thank you very much for watching and your support for my channel. Thanks very much.